Mbona huku mwea kunanga gravity? Iyo, scientifically, gravity. Yakios, be careful. Scientifically, hakuna gravity in the soil type. Hey, who are the storyteller? Are you sure? Oh, iso yon do mana huku akunanga gravity, sindio? Yeah. Oh God. Bwana huku kungurubani akunanga gravity. Juina kuanga na huko mbele ya town. Jesus is Lord. Town gani? Iyo iko mbele yake. Are you normal?